Mwanamichezo jana baada ya kushuhudia tukio ambalo liliumiza sana watu wengi, mashabiki lakini pia wadau mbalimbali, ikiwemo wachezaji, kutokana kile ambacho alikipata mchezaji wa klabu ya Yanga Pacome Zouzoua, baada ya kabla ya mchezo huo tu kuisha na kabla ya kwenda mapumziko kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo, akipata rafu mbaya ambayo imemsababishia majeraha ambayo yanatajwa kuwa ni majeraha makubwa kutokana kile ambacho hospitalini wamekizungumza. Lakini pia tumemsikia afisa habari wa timu hiyo Ally Kamwe akizungumza pia kutokana na namna ambavyo matibabu yalivyokuwa, lakini kila ambacho kimempata mchezaji huyo na kusema kwamba ni takriban wiki 6 ambazo anatakiwa kuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Kwa hivyo leo sasa tumeona klabu ya JKT na wao wamefika hospitalini kwa ajili ya kumuona Pacome Zouzoua na kwa ajili ya kumpa pole, ikiwemo na mchezaji mwenyewe ambaye alikuwa ni beki huyo, anaitwa Hassan Wahabi, ambaye yeye ndio alimchezea rafu hiyo mchezaji huyo Pacome Zouzoua. Kwa hivyo kupitia kwenye Instagram ya klabu ya Yanga wameposti na kusema kwamba uongozi wa JKT Tanzania na mchezaji Hassan Wahabi wamemtembelea mchezaji wetu Pacome Zouzoua ambaye alipata majeraha katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kati ya JKT Tanzania dhidi ya Young Africans uliochezwa tarehe 30 Juni 2025 kwenye uwanja wa Meja Jenerali Samuyo, baada ya kugongana na mchezaji Hassan Wahabi walipokuwa wakiwania mpira. Tunaupongeza na kushukuru uongozi wa JKT Tanzania kwa kitendo hiki cha kiungwana, mshikamano na ubinadamu. Huu ni mfano mzuri wa maadili ya michezo ya urafiki unapaswa kuendelea kudumishwa ndani na nje ya uwanja. Kwenye picha hapa anaonekana mchezaji huyo akiwa ameshikana mkono na mchezaji wa Yanga Pacome Zouzoua, lakini pia yupo afisa habari wa JKT Masau Bwire na yeye pia akiwa wanasalimiana na Pacome Zouzoua. Lakini ukitazama sura ya Pacome Zouzoua kuna tabasamu ambalo amelionyesha kwa upande wake. Sio huyo tu, bali tumeona benchi la ufundi la Azam FC wakiongozwa na kocha mkuu Florent Ibenge, na wao wamefika kwa ajili ya kumuona Pacome Zouzoua hospitali. Kuna picha za mjongeo hapa zimeziona kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na wao wakiwa wamepata nafasi ya kwenda kumtembelea Pacome kabla hawajaanza safari ya kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa finali wa CRDB Federation Cup, ambapo tarehe 4 watakwenda kucheza mchezo huo dhidi ya Simba Sport Club kwenye uwanja wa Gombani Pemba. Lakini ukiachana na makocha wa Azam FC, mchezaji na mshambuliaji wa Dodoma Jiji na yeye mwana David Kibuta amemtembelea Pacome Zouzoua pia, na yeye hospitali amefika kwa ajili ya kumpa pole. Ukiachana na pole ambazo amezipata kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja kwa namna yake ameguswa kwa upande wake kwa kila ambacho kimempata Pacome Zouzoua. Tumeshuhudia hata kwenye mitandao ya kijamii mashabiki, iwe wa Simba, iwe wa Yanga, iwe wa timu za JKT, asilimia kubwa wamehusika kwa ajili ya kumpa pole Pacome Zouzoua. Lakini klabu leo imezungumza pia kwa upande wake kwa namna ambavyo majeraha yalivyokuwa kwa mchezaji huyu, lakini pia wametoa taarifa kuhusiana na kila ambacho amekipata, lakini pia kinachoendelea kwa mchezaji huyo Pacome Zouzoua. Tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia na kuweza kumponya kwa haraka ili aweze kurejea kwenye majukumu yake ya kawaida. Ni hayo kwa leo, lakini tuendelea kufuatilia Ava TV. Usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwenye page zetu, lakini pia kule YouTube usiache kutufuatilia kwa jina la Ava TV. Naitwa Memoracea Sylvester, nyuma ya kamera ni Wilvin Trends.